Muriega Edwa thine wale tuwalea mwatha ni Jesu. Oyo no wakaja an official. Geta kumushoke liya gado ni todu onyite liri wanyu mwega. Oria mkole tomo onyite lile oini ni wanyiboshi ya kwa. Mugeda ginyamunga tomato heo chance. Yako heo kilafu. Kia mebas oniri. Mugeda tonyita nilile uholoi ni uyo. Nigeza maudu maitu maka ado tuwala gerie ho. Na rweboru wakua gamo ikiri ya mole akwa abere itana luluta. Vye mwena wa YouTube. Uhinye wakaja ani official. Na mwena wa letu wa subscribe ni hale letu wa lili ho join. Uhihinye na gainyago kurazima ugeka uguo. Thank you.